What's up, guys? Welcome back to my YouTube channel. Don't forget to subscribe, to like, to comment, and share. And today, nimekuja na new thing like makeup ya flag ya Tanzania. Like naisi nitazidi kuchora flags nyingi na nyingi, lakini nimeona first niwe mzalendo, nianze na Tanzania yangu. Nimechora bendera yangu kama jinsi mnavyoona, kwa Watanzania wanajua color na meaning of the color. Watanzania wanajua na hisi kuna blue, kuna yellow, kuna black, yellow tena and green. Blue inamaanisha maji, mito, maziwa na bahari. Njano inamaanisha madini, I mean kama ni gold, kama ni what. Na hii black inamaanisha black peoples, and green inamaanisha mimea na uoto wa asili. Ndio maana halisi ya bendera ya Tanzania, na nimeweza kufafanua rangi na maana yake. So guys, nimeona niwe mzalendo na nianze na bendera yangu. Na we kama ni mzalendo, please subscribe, like, share na ucomment kwenye channel yangu. Yani usubscribe, ulike, ucomment na kushare. Ukishamaliza hapo nakuja, kuna zawadi yako nitawapeni. Kwa wale watakao nisaidia kusubscribe na kushare video yangu kwa wingi, kuna gift nimeandaa kwa sababu yao. So guys, usiache kusubscribe, usiache kucomment na kulike on my YouTube channel, and I love you so much, kwa sababu na a lot of things nitakavyovileta next videos. Nawapenda guys, I love you, thank you for your support. Welcome again, don't forget to subscribe, to like, to comment and share. I love you. Okay guys, hatua ya kwanza kabisa nitaanza kuchora wanja wangu, na wanja wangu nikishamaliza nitaupitisha foundation ya rangi yangu, lakini pia unaweza kutumia concealer kwa ajili ya kuchonga vizuri. Nikishamaliza hapo nitaendelea process nyingine, na nitapaka wanja wa upande mmoja tu. Utahakikisha unachonga wanja wako vizuri ili kusudi uwe na muonekano mzuri. Unaweza ukajaza foundation au concealer kadri uwezavyo, kusudi tu uchonge na utoke vizuri. Na baada hapo upande mwingine nitatumia hiyo glue, ni kama glue kwa ajili ya kufuta nyusi zangu zisionekane kabisa, yani zifute zote zisionekane, ndo shida yangu. Au hata kama zikionekana wewe usipungue kushinda jinsi hivyo zilivyo, au kushinda nikiongeza wanja. Na baada hapo nitachukua powder yangu, hiyo setting makeup powder, then ta apply kwa ajili ya kuficha ule weusi usionekane sana. Kifuatacho nitapitisha foundation, au unaweza kutumia concealer kwa ajili ya kupanga, ili uanze kupanga rangi zako za machoni. Kwa wanaume mnaweza msifanye zile kazi zote za makeup, ukaanza tu moja kwa moja kuanza kuchora hiyo bendera, rangi za bendera. Kisha nitaanza kuapply eyeshadow kwa ajili ya kufanya jicho liwe na muonekano mzuri. Nitachanganya rangi mbalimbali, kuna green, kuna yellow. Even
beside you, I would. When nothing really matters, that's all I wanna do. I hope that you're safe and that I will see you soon. If I could lay down beside you, I would, I would. If I could lay down. Baada ya kutanza kwa fly rangi zangu za machoni, na nitajitahidi kila rangi itakuwa na brush yake, na nitachanganya pia na maji kwa sababu ni rangi kavu, hauwezi kupaka bila maji. So unatakiwa uchukue brush uingize kwenye maji upake kwenye rangi ndio uanze kupaka. Hatua kwanza nilianza kwenda kupitisha tena foundation kidogo kwa ajili ya kunipa mwelekeo mzuri wa kuanza kuchora. Then nilianza na rangi yangu ya blue, nikafuata njano, nikaja nyeusi, nikapata tena njano, nikamalizia na kijani kama kawaida. Kisha nitachukua glue yangu na nitaanza kuapply kwenye hiyo michoro yangu ili nianze kutia glitters. Na glitters nitakazotia ni za kijani, blue, njano na nyeusi kama kawaida. Nitaapply bondi yangu macho kote, then nitaanza kuweka glitters. Then nitatia gundi kwenye kope na nitabandika kope yangu kama kawaida, kama jinsi unavyoweza kubandika kope. Na baada ya hapo nitafanya makeup yangu, nitakontua uso mzima, makeup, powder, kila kitu na lip shine. Na baada ya hapo nitaanza kuchora mchoro halisi tunaoutaka. Na baada ya kumaliza kupaka kila kitu, nao naanza kuchora jinsi ni kitu nachotaka kujaza rangi za bendera ya Tanzania. Natumia wanja, mara nyingi nashauri kutumia wanja kwa sababu wengine wanatumia pencil au peni, lakini is no good kwa sababu ya kansa. Na hatua ya kwanza pale nitaanza kuapply rangi ya blue chini, nitafuata ya kijani, I mean sorry, ya blue, nitafuata
yellow, tafata nyeusi, tafata yellow tena, then taingia kijani. Beside you, I would. When nothing really matters, that's all I wanna do. I hope that you are safe and that I will see you soon. If I could lay down beside you, I would. If I could lay down beside you, I would. When nothing really matters, that's all I wanna do. I hope that you're safe and that I will see you soon. If I could lay down beside you, I would. There's not much to do. Nitachukua brush yangu na rangi nyeusi, nitapitisha mstari ili kusudi niweze kutenganisha vizuri sehemu nilochora hiyo rangi zangu na ramani na sehemu hiyo nilochora. Kisha rangi nitatumia ni kijani, blue na nyeusi na njano. Wita zake ndo nitakazozitumia hapo. Hatua ya kwanza nitaanza ku apply blue kama kawaida, kisha nitaenda na apply zile glitters. Kwenye blue nitaweka glitters za blue, kwenye kijani nitaweka kijani, nyeusi nitaweka nyeusi, njano nitatia njano. Guys, that's all I wanna do. I hope that you're safe and that I will see you soon. If I could lay down beside you, I would. If I could lay down beside you, I would. When nothing really matters, that's all I wanna do. I hope that you're safe and that I will see you soon. If I could lay down beside you, I would.
nitaendelea kufanya hivyo, nita apply gundi yangu na glitter zangu, na nikishamaliza nitachora kiwanja fulani, nitaweka kama kivuli sehemu ya mwisho huko ya nini ya mstari wangu wa kutenganisha kati ya nilipochora na rangi, then nitakuwa nimemaliza. Guys, msisahau kusubscribe, kulike, kucomment na kushare. See you on my next video. Bye, bisu. Beside you, I would. When nothing really matters, that's all I wanna do. I hope that you're safe and that I will see you soon. If I could lay down beside you, I would. If I could lay down beside you, I would. When nothing really matters, that's all I wanna do. I hope that you're safe and that I will see you soon.